or 1 or 2 years after our boy has been buried, the truth will come out naturally without forcing. And I will tell you something. I will tell you something, guys. Life creators in this TikTok, some of them, I will not say everyone, are being used, one, to cover, and others to reveal. But always, the positive side takes it all. And the positive side in this matter is to know the truth. And let me tell you something. Change is for God. Judgment is for God. Do not work on God. And do not help God to work. God is never helped. God is never mocked. And God is never questioned. Gregor, you know very well, there's something I texted you on WhatsApp. Or not WhatsApp, but on TikTok. And I told you not to share. Because I felt like, to me, hata watu wakuone aje, to me, you are my friend. I will never forsake you just because ati wao kuna kitu fulani, wao kuna baria fulani, no. I don't have to judge you. Judgment is for God. People in the comment section, I always stand with the comment section. Why? Because I love them. Because a lot of people recognize live creators than how they recognize their comment section. Comment section are the ones that feed us with their 100 bob. Somebody can forfeit their kids and feed you. Somebody that anaacha mama yake anakupatia wewe. Huyo mtu ni wa maana kwa maisha. Hata ule mtu anakuja kukuwatch peke yake ni wa maana kwa maisha. I value you guys. I respect you a lot. Please guys, let's not be carried away by all these shenanigans online. But one thing I will tell you guys, it is abnormal. And it is not normal for things that are happening right now. There are rituals, people are doing a lot, people are really suffering here out here, and people would want to be relevant by all means. Let me tell you something. Before you wake up, pray to God to guide you. Before you sleep, pray to God to guide you. And every day, thank God for whatever you have. If you have one bob, tell God, I thank you because of one bob. For tomorrow, you will have I'll have 1,000. If you have 1,000, tell God, I thank God for because of this 1,000. Tomorrow, I'll have 1,000,000. Do not worry. Do not be dismayed. It is just for a time. Naomba kama TikTokers, tuweze kujijua sisi ni nani. Malengo yako hapa si kurogwa. Na uambie Mungu asikuweke katika hizo mawazo. Wewe uwezi yeko kwa nyungu. Kama ni kutoa umetoa kwa roho yako, haujatoa kwa sababu umeshurutishwa, haujatoa kwa sababu umefanywa kitu kibaya. Mimi nawaomba, na TikTokers wenye wako hapa, na mimi nawaambia kitu moja, na unashirikiana kufanya maovu na watu, waje nikwambie kidege leo nijibu swali. Kuna watu wanaulizanga, why do people approach Peter Kei when it comes to negativity? Because they think I'm toxic at the ground. I'm not toxic on ground. Mimi ukija unilipe nifanyie mtu mabaya, nitaambia huyo mtu na nikule pesa zako. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kunilisha nifanye mtu vibaya. It is wrong. It is wrong. We are all humans. Nobody has signed a certificate ile muda atakaa duniani. God is protecting all of us. And mimi vile niko naamini Mungu wangu ni mkubwa kuliko shida zangu. Githaiga, you got my support every day as a brother, every day as a friend. And for anything, I will always be there for you. I've always stood for my friends. I have never forsaken them. Even that Mary Musioka that umesikia tulichambana, I take it as a content. And I apologized. And I said, where she's in a problem, I will always raise and stand with her. Guys, tusiwachane, tusiwe vicha, tusipigane kwa sababu ya app ambayo inaweza potea. Humanity stands for everything. Thank you and may God bless you. Very well spoken, very well spoken, wise words there. And again, I think you've forgotten to tell the people that, guys,
as much as we are into these rituals just to get tokens, coins, and enriching ourselves with this app, don't forget also the Bible, all the good scriptures, books, or all the books says that kila mtu atakula kwa jasho lake. Hapa TikTok si jasho. Now you'll use wickedness don't mweze kukula. So people wajitume sana, ndio maana uovu wote unaanzaga kwa hapa, mtarogana na amwachi saizi, mwisho itakuwa maafa. Mupende msipende, mwisho itakuwa maafa. Thank you very much. Akidaiga, microphone kwako. There's something I want to speak. Please, Kidaiga. Kidaiga, it's for you. Kidaiga, kioi, kidaiga tu ni kupatia microphone. Nataka kupatia microphone. Because of what Rafa said and others. Ya kwamba in this app, watu watakuja kurogana na maafi atatendeka. And Peter Kioi, the reason why I opened this live is because I said this myself. We have had a lot of confessions today. We have had people confessing today. I want to ask, is there a reason to be afraid? Because if all this is happening, I complained day one. I'm a person who is, people may think that I don't care, but if there is a person who cares about my people, it's me. And you know that, Peter. If there is a person who cared for Brian, I did. I called out his friends when they went overboard. I called out everybody. This young man was a HIV activist. I relate with that. This young man was my community member. I relate with that. I love my people. And I protected the people I love so much. So, mimi sitakai kuleta vitu bila kufikiria. And that is why I've always been silent. And now, after hearing all these confessions, watu wanalala na manyoka, watu wanapelekana Mombasa, watu wanapelekana kwa mabahari, watu leo Malisafi amesema kuna mtu anajua anaenda kwa babu Kilifi. After hearing all this, I asked myself, could there be something to push me to ask? Could there be something beyond what meets the eye that needs to be probed on what our boy did? Could it be something? I don't know. I think I'm delusional. I think I'm not delusional. But kulingana na YouTube, answer your question straight up. I will answer your question straight up. Guys, 3.4 people. I'm just beginning to take my double black. And I take it raw without any chaser. But before I'm drunk, I'll tell you so that you not say I'm drunk. Chira never died a physical and a natural death. He died a very mysterious death. Everybody in this app should be worried about who is on their back and what's their back. Because the moment you turn around, you will know who is holding the knife is your friend. The moment you'll turn around, watch who is holding the knife. It's your friend. It is never somebody who is away. A witch can never do any witchcraft activity on you if they don't know you. Trust you me that I want to repeat this statement that I said. The DCA Kenya, you should be even taking notes. You don't need the DCI in this app to know the truth. You need more bottles of double black. You need Jack Daniels. You need Chang'a. You need all wines to know the truth. And very soon, before the year ends, or 1 or 2 years after our boy has been buried, the truth will come out. Naturally, without forcing. And I will tell you something. I will tell you something, guys. Live creators in this TikTok, some of them, I will not say everyone, are being used, one, to cover, and others to reveal. But always, the positive side takes it all. And the positive side in this matter is to know the truth. Sawa? So for me, I will not keep on. Now watch and you are promise what to a TikTok na Githaiga. If there is any truth that Peter K will have, I will not hesitate from telling you. I will say the truth, and the truth shall make me free.
And every day, I keep on investigating to know the truth. And one day, the truth shall come and the light will be seen. And watajianika bila kuanikwa. Na kama niliusika Mungu, nianike. Na nimekubali hiyo. Giraiga, listen. There's a story that is going right now, viral, about gifts, wachawi, waganga. Sita kata, because mimi nakatanga kitu na evidence. TikTokers, be aware of who you meet online. And the last thing I'll say, na kitu narudia kila siku, mtoto hawezi kuwa mkubwa kwa mzazi wake. Mtoto hawezi kuwa mkubwa kwa mzazi. Hata ukuwe na 80 years, bado wewe ni mtoto kwa mamako. Nataka kuambia kitu moja. Wazazi wenye kwa life, watch the company of your kids. Thank you. Peter Kioi, today we had a war between Nyakwar, Janeko and Cindy, and they all had like 6,000 viewers on both sides. And Nyakwar said today that ameingiliwa mpaka na Diana Rose, who is a TikToker, na akasema that in 2 days ata reveal more truth ya kwamba mpaka kuna wasichana ama kuna watu nalanga na nyoka ili wapate gifts and wapate viewers. What do you have to say about that? What is that? And again, I want to remind you before Peter takes the microphone, I want to remind you guys that Nyakwar Janeko said it is demonic dark side that people don't know. The darkest side, yes. So that's what we're expecting, because we don't know what will happen tomorrow or next minute to our TikTokers or our families. Thank you, very important. Okay. Giraiga, I will start by gifters, and this is my prayer to gifters. This is my prayer to gifters, and I'm very sorry to say this, but this is my prayer to gifters. Stop funding us to support your negativity. Stop funding support the negativity. We know you have money. We know that you got everything, but support positivity. If I am toxic and you are watching me, don't even gift. Wait when I'm positive. Wait when I'm cooled down, and wait, and you can do it behind the tent without more dramas. I would say this because some of these gifters in this app will take advantage when somebody is hating on the other and they hate the person as well. So they will find this person so that tomorrow they are going to be protected by this person. I want to talk to live creators. Let us stop fighting to be gifted. Just because so and so are madly they don't agree, they are disagreeing on something, let's not fight one party. Just talk the truth. The truth shall set you free. Whoever wants to gift you will gift you. Nyakwar Janeko and Cindy, you are just by telling us what you have. I thank God for Nyako canceling the match. For after canceling the match, the truth is coming out clearly. The hidden truth is coming out. I would say Nyako canceled the match due to her fears. She feared that these people planned against me. And yes, the bitterness in Nyakwar's voice speaks all. It speaks volume. It just tells that this person was well prepared to fight a rival and not a friend on the battle.
when you hear somebody speaking and making a lot of using a lot of energy, using a lot of you speaking in bitterness, definitely you will understand that there is something that was planned behind the curtains. I am not Nyako's friend right now, she's not my cup of tea, but I thank God that she canceled so that we know the truth. Because if she never canceled the game, maybe the game could have gone well. 2 million coins kuendelea na muendelea kukaa kwa chupa vile mlikuwa mmeambiwa mmekaa kwa chupa. I beg to disagree kidogo hapo, because mimi nasemaga ukweli. I don't like to sugarcoat things, or at least nitaka kupipaka mafuta. Whether the game was cancelled or not, we already knew that there was heated fueled beef between these two friends, Cynthia and Nyarko. So whether the kwanza kama hata game ingechezwa hapo sasa ndo kungekuwa na mambo zaidi. So this has nothing to do with Nyako cancel the game. Understand that the game was arranged to sabotage JB's birthday. Okay, one thing. I want to tell you something. I want to bring this to your attention. That the game was first planned as a friendly match. Then it turned against one person or one party. After people created WhatsApp groups. It is the first day, Ubaiga. It is the first time I heard in history of TikTok since I joined TikTok. Because I joined TikTok when it was not TikTok. Ilikuwa na jina ingine. It was the first time since I ever had a gift. Ilikuwa tu a likey. Ilikuwa ata it was ata si like ilikuwa na jina ingine bado. Listen. TikTok hakuna siku watu wameform group ya WhatsApp kuweza kushikana pamoja kupiga mtu fulani vita kwa gifts. Okay. It happened with a reason. Something else that I'll tell you guys. We thank God that it was cancelled. Because after it was cancelled, kabla uendelee, ambia watu hiyo ni Cindy fake, mkimfollow mjue mna follow Cindy fake. Ehe, tuendelee. And that Sandra pia ni fake, right? Yeah, hata Sandra. Hiyo Sandra ni fake, anafaa kula block. Sandra fake. Tuendelee. So, okay. Tuendelee. Now, Raf, since I joined the TikTok, I am in the internet for 11 years now, down the line from, I think Raf knows my Facebook account, wakati nikuwa naeka watu, nanika watu sawa sawa nikiwa Facebook. Yes, I do. And I had a pseudo account, nikuwa nanika watu, I was an admin Kilimani Moms and Dads, that's it, wakati huo. So I know the internet very well. So, sikiza niwaambie kitu moja. Guys, let us not be carried by the internet. Let us not be carried by people's beef. Let me tell you something, guys. The cancellation of the game has ignited a lot. It has brought a lot out. And now, I know I'm not right, but my mind is telling me, kudos Nyako for canceling. We could not have known about rituals. We could not have known about people being put in thermal flask. We could not be and be know about the planning. Ibamos nyungu. Yeah, nyungu. Atukejua hizo. Na saa hii uchungu wenye watu wanaongea nayo, unajua Githaiga, utaongea tu ukweli ukuwa mlevi, ukuwa mtoto, ama ukuwa na machungu. Right? Saa hii Nyakwar ako na machungu. And I pray to God, O God, Father of heaven and earth, please let there not be peace until we know the truth. Nataka wasipatane. Kama tumepeleka kwa wachawi wa we want that war to let everything to be exposed, to be revealed. Mishi. Okay. Uko na roho yako. Mimi naomba Mungu kukuwe na vita kubwa zaidi ya hiyo. Mungu, naomba kitu moja, wasiuane kabla tujue ukweli. Because mali wanaelekea ni kuuana. Na waja ni kwa begi zaiga. Hii TikTok ni kama imuaka tutazika watu kama tano. Kwa sababu, na vile wanaulize, labda hata washaanza kuuana na tujui. Probably this is safi amekuwa pale akatuambia aje. Akatuambia. Mishi, can you mute please, ni unaleta yeko. Akatuambia kwamba, ako na list. Na tulipo mfinya zaidi, akatoroka. Akasema na lawyer.
So already kuna list ya watu ambao wana sacrificeziwa. May that not be your portion in Jesus' name. May that not be your portion. Chukua microphone moja kwa moja, Mish. Mish. Chukua nini singia kwa guest ya kuwa na echo. Niko na echo? Hauna sahi. Hauna sahi. Niko sawa. Niko sawa. Nikarudi. Okay, hai Kioi, hai Muli, hai Githaiga. I want to ask you nini swali moja. Is it possible that this big gifters, picha zao zinapelekangwa kwa waganga? Because they are live niko kwa danger. Mnezaona hii kitu ina attract gifters Kioi, but kwa ule gifter ina muaffect. Because I don't know, Kioi nini ineza kukuvutia nayo, uneza nivutia nayo ni kuekee gift ya 70,000, ni kurudi ni kuekee ingine ama ni kutumbie pesa, kama hii kitu haita ni affect spiritually. Muli? Because... correct. Yes, my answer is yes. Muli, nichukua ya Githaiga, nichukua ya Peter Kioi, nipeleka kwa mganga, ndo mutengenezwa, munipende. Because mimi si yes. Amakamba, of course, Muli wa mukamba. You know how these things go. Nilipeleka mimi nishapelekagwa nikakuja Kimuteki nikakuja Athi Rivers. So yes, possible. So mimi Amakamba and I know these things, eh? Is it possible that wanaenda mtu anachukua picha ya watu anapeleka huko ama ikuwe picha zetu zilipelekwa? Na ndio wanda Kioi. Sijaitumwa Lion, nilitumwa Lion siku moja. Ni kama kuna mtu alinifunganga na naenda kuja na inaenda kurudi katika jina la Yesu Kristo, because I don't see yangu imerudi juu ya maombi. Nimekamwa kama kwa sakaholo shimo, nikikula mafuta nikaseka mwaka mzima. Kwa hapa please kuniweke kwa maombi. Mimi naona picha yangu ni kama ilipelekwa mahali na watu watakuja kutukusema hapa. Sasa kuna wale walikuwa na plani kunipeleka kwa mganga, mmoja akakuja akaniambia sijui kama nilipelekangwa. So Kioi, I can see this. Kuna mtu bibi alienda akasema wacha tufije haka kanyota kamish. As we bata gift hata mmoja. Me, I always talk with people. I don't insult people. But uwezi ona. These people, kama wanapeleka mtu, si watapeleka picha. Picha zetu ziko kwa waganga. Hata niweza kuwa unaongeza yuko baharini. Kioi Zaiga. Tuko baharini. Hmm? Mishi, I have a question for you and Zaiga and Peter and Peter and Chicha. Mumeko baharini uko chini. Muko 3 kilometers down the floor. Mumezikwa baharini, so, mashindano kwa na makungumu. Githaiga, I have a question for you, Peter, Chicha and Mish, because I believe you guys have cars, right? Now, when you purchase car, do you unaendaga, una sacrifice, unaeka damu, as in kondo, siji nini? How is it? Because you purchase car. Damu ya kondo. Sunasikia wanachinja kwa. Eh. Peter, kuna gari. Hizi damu mtu anatoa kwa gari, what does it simplify? Sina gari, Pita ni maskini wa yame. Sina gari? Sina onaga Pita kiwa na gari, ama? Muli! Naombaga. Hata mchango yangu ndio nataka kuweka ya gari. Muli, sina gari, sitaki ni kudanganye. Gari nikuwa nani? Na Chicha! Mungino wakia mboka, hata mina taa kwa mboka. Hapa ni kama unaogopa kutolewa sadaka, lakini ni sawa, tutajua tu. Mulafu muli. Mimi, mimi sipendi kudanganya. Yangu ni mzee. Yangu ni mzee ni sekondari. Hiyo sijui kama inachukuliwa na kondo. Sasa hata kondo nitatoa wapi kondo ya kukuchinja? Siwezi nichinje kwangu nikakula. Chekesha kwa hiyo hapo juu. Chekesha. Kondo na gari. Ayo. Kondo na gari. But Muli, yes. Ile hatua mimi nimechukua kwa leo, nimenunua kuku nyeusi na 10,000 ndio sijapata ya kwenda kwa mganga. Kuku nyeusi ninayo. Baada naweza ileta hapa muione. Na for the first time nimeingia na kuku yangu live, nikapata gift. Ebu ilete kunyeusi tuone. Leta kuku, labda iko na nyota. Leta kuku bwana, mweka big screen. Mweka big screen. Hatu mepona ule pasta. Mweka big screen. Mweka lion, iyo ni uchawi. What? This thing is serious. Si vile tukua tuachukulia. Kuku, Chicha kwe big screen. Mimi, I never knew these things are so serious. Lakini hata kabla. Hata mimi nimeshangaa. Mimi Chicha tuweke kuku tuone. Araf, ngoja. Kile nataka kuambia Chicha kabla yake hata kuku wa manini ya manini. Awachane na umama. Nimenyamaza. Mtakanyagana tukimaliza statements. Ngoja tumalize kwanza hiki kitu important. Chicha wache kutesa kuku. Hebu kuku kwa songa nyuma Chicha. Ala. This thing is serious, guys.
These things are serious, guys. Riswa, guys. Oh my God, Father, in the name of Jesus, we come before thee, Almighty Father. Look at teacher as become a ritualist, Almighty Father. In the mighty name of Jesus, we cut down, we disable it, we disconnect connected any powers, in the mighty name of Jesus. And look at it, this thing is bigger than without, in the mighty name of Jesus. We cast it, in the mighty name of Jesus. Father, Lord, dear Lord, mighty Father, Riswa. Tumekataa kabisa riswada baba katika jina watu wa maombi kanyari panda kanyara pande rakabaka sita rikabozetaro ikabasa baba ona mtanda wako umesimama siku ya leo ona makuku zinachifa jogo mweusi wa kutoa kisimu na huyo in the mighty name of Jesus. Let's pray, guys. We need to pray well guys. We need to pray well guys right now, Almighty God. Hata pita ameshindwa kabisa wakimbia. In the mighty name of Jesus. Rikabashata. Nishatarisa. Okabashata. Jinja kuku kabisa. Rikabashata. Tunakataa katika jina la Yesu. Rikabashata. Kukumausi. Atarudi. Huku waliumbwa wa kutaga mayai. Na kuleta nyama. Ona sasa. Wanatumia kusacrifice. Baba, expose them. The mighty name of Jesus. Expose them. Scatter them. Over Karabashindara. Rikabasuka. Rikabo. Bakazaka. Rikabasaka. Oh, yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We counter every demonic spirit sacrifice of ritualism of cultism in the mighty name of Jesus. Rikabaza kuku ilikuumbwa ya kukulio kama vile pita na kula kuku in the mighty name of Jesus. Oh, bakarabashinda kanasa rikabaza in the mighty name of Jesus. We pray in the mighty name of Jesus. We pray. Say amen. In the mighty name of Jesus. We pray. Amen. In the mighty name of Jesus, we pray. Holy Ghost fire. Mayo, vixi yuko kwa chupa, yuko kwa nyungu. Tishele, wako kwa nyungu. Hii siyo ni layo na ikuti, hii kuku yako hii. Bado, endo upeleke kwa nyungu bwana. Hii haja kunyushwa mafuta ya nini, mafuta ya kondoo. Lazima kuna mafuta ya kondoo. Chekesha. Wewe chicha, umenunua kuku, tumesikia kuku ya black na nyota. Sasa unajua nani Githaiga, lazima tuende tupeleke watu na syllabus. Kama ni masaa ya kuku nyeusi, nunua kuku nyeusi, piga content. Content nimeweka pale kwa live stream, kwa wall yangu, zimeenda viral. Niliona hata ingine Githaiga umecomment ya ya kuku nilicheka, nilikwenda ukisema tumekuja kwa mchana. Na wewe kuku, masaa ya usiku ndio masaa ya mboka. Wewe chicha, hata ukipeleka hiyo kuku kwa mganga juu unakuanga na njaa, utachinja tu. Nguvu ya kupeleka kwa mganga natoa wapi? Nimekwambia chicha, huwezi peleka hiyo kuku kwa mganga juu unakuanga na njaa sana wewe. Chicha, kuna 10,000 ya kupeleka kwa mganga kio hii. Ana kuna kuku 1,000, ana pesa ya kupeleka. Mama hata ana kitunguu ya kupika hiyo kuku. Uko na 10,000 ya kupeleka kuku. Twende nalo. Chicha, microphone bado ni yako. Ongea sasa. Tumeshaomba. Ah, wacha kidogo nivae kofia. Relax. Vaa kofia. Vaa mami, vaa.